I don't know how. Because you know why, motherfucker? You just keeping paying people, giving information. So, unajua mimi pia, ini wote tunakini kwa sababu wanaona, msichana yuko kazini, na kazi anayeweza. La, mticha uchumi mange, mwata kufanya mambo ya jahana mshaoba. Eh? Kwa hivyo kuna mena najiuzi dai mange. Hauna jisau. Dai meja full of palaya, majuntari. Watu here. You don't know that shit, nigga. Basi unatumia pussy yako vibaya sana. You need to know that. Yeah, plus up your pussy. I plus my pussy. When tapa maigia langi hapa niwa beha. He? Ulijua na gawa bubule. Mama, wewe. Na, yeah, niko very on business and every time I'm selling my shit, you know what? Cause it's mine. Even ni uze figo saibi. Jamani hata kunyoka mtu anataka figo kwa bandama, migu ya kuku bibi. Maini, chapati, watu tunauza. Hii, tunauza matangazo, itakuwa kuuza. Yo, maniga, we have been through a lot. We are from streets. Utaniweza wapi umalaya.